vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika channel yetu. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele. Like, share na comment. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost katika channel yetu. Na kama ambavyo ni ada na sheria kukupa zile update zote ambazo zina trend kila siku. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nitaenda katika lile tukio muhimu kabisa. Na ambalo watu walikuwa nalisubiria kwa hamu siku zote. Kwa sababu hili ni tukio zuri na tunalipa nafasi ya kipekee kwa bwana Nasib Abdul al-Maaruf Diamond Platnumz. Lakini hili sio kwa Diamond peke yake, bali hata mama yake mzazi, Bi Sandra, alikuwa anaomba, na hiki ni kilio chake kwa mtoto wake Nasib. Na hata katika siku yake ya kuzaliwa, Diamond Platnumz, mama yake mzazi, aliweza kufanya exclusive interview na Wasafi na akaweza kusema aliyoko moyoni. Na moja wapo ni hili ambalo nitaenda kulizungumza mpenzi mtazamaji. Sasa nikuambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kisha tuendelee. Na siku ya leo Diamond Platnumz amewaalika waandishi wa habari kwenda nyumbani kwa Madale kwa ajili ya kwenda kuzungumza nao. Na moja kati ya mambo ambayo Diamond Platnumz ameyasema na kuwa surprise kwa watu ni kwamba Diamond Platnumz anamuoa Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Uganda, lakini kwa sasa anaishi nchini South Africa. Na mrembo huyu amezaa na Diamond Platnumz watoto wawili, Tifa na Nilan. Na watoto hao yupo nao nchini South Africa, na Diamond Platnumz amezidi kusema kuwa tayari yupo kuwakatia tiketi Tifa na Nilan pamoja na mama yao Zari ili waje nchini Tanzania. Kwa sababu ni muda mrefu sana tangu Diamond Platnumz alipokuwa na tofauti zake na Zari the Boss Lady, hakubahatika kuona watoto wake zaidi ya kuongea nao kwenye simu tu. Lakini kwa sasa washazimaliza tofauti zao, na Tifa, Zari na Nilan wanakuja nchini Tanzania. Tena sio kwa ajili ya kutembea, bali ni kwa ajili pia kufanya maandalizi ya harusi yao. Na jambo hili limeweza kumfurahisha sana mama Diamond Platnumz, kwa sababu ndio kilikuwa kilio chake, na kilio chake hatimaye kimeweza kutimia. Kwa hiyo tuseme tu hongera zao ambao ni watarajiwa kufunga harusi hii, bwana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Na inavyosemekana mahari ya Zari the Boss Lady ni goldi kilo 100 na ng'ombe 300, na haya tumeweza kuyathibitisha kupitia akaunti ya Instagram ya Uncle Shamte, ambaye huyu ni mume wa mama Dangote. Aliweza kuposti picha na Zari akasema kwa kukomenti kupitia posti hiyo. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unafahamu, lakini pia kwa wewe ambaye hufahamu, nipende tu kukuambia kuwa Diamond Platnumz ashawahi kusema siku ambayo atafunga ndoa, yaani atafanya harusi, hiyo siku itakuwa ni siku ya kipekee na itakuwa siku ya weekend, ili hii iwe kama tukio la kihistoria. Yaani anataka watu wote wahudhurie katika harusi yake hiyo. Yaani anataka aonyeshe utofauti wa kina Kiba, Harmonize walipofunga harusi zao ndoa. Yaani walihudhuria watu ambao wamealikwa tu, lakini Diamond Platnumz anataka kila mwananchi ahudhurie. Je, siku hiyo itakuwaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Mimi nitapita na nitaondoka nazo. Na kwa upande wako, hii umeipenda au hujaipenda? Pia usisita kudropisha comment zako hapo chini. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante.
na utakuwa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika channel yetu ya Kim Media. Pia usisahau kutufollow kupitia account zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media, Kim Media Levels, baby.